20. Yaani ukizungumzia sauti ya Alichoki ni ile ile, ukizungumzia sauti ya kuachwa yaani akiimba ni ile ile. Ukizungumzia Tunda Muumini sauti ni zile zile. Na hauoni tofauti kwa sababu sisi tumekuwa tunakutana na hizo. Yes, unakuwa unakutana na hizi ngoma. Mnawezaje ku maintain hizi sauti mpaka muda huu hapa? Yaani na tunaona na umri kidogo umeenda lakini bado sauti zenu zipo vile. Yaani nini mnachotumia? Tupeni siri, msije mkaacha mkastaafu game tukawafuata tena mkatuambia na sisi tulikuwa tunatumia hivi. Watu wanatusikiliza sasa hivi. Nini mlikuwa mnatumia? Yaani hapo ni kwamba unajua kazi yako unavyoiheshimu. Ndipo na yeye inapokuheshimu. Okay. Unajua ukiheshimu kazi yako vile unavyotakiwa, basi heshima itaendelea kuwepo tu. Yaani nazungumzia heshima kwa sababu kuna vitu vingi hapo ndani yake vinapita. Labda kuna mambo ya starehe fulani nini. Kuna baadhi ya vitu inahitajika navyo vile vile uvipunguze. Ili upate muda mzuri wa kupumzika na upate muda mzuri wa kula vizuri na nini. Yaani wanasema kazi ya uimbaji ni mtu ambaye inahitaji yani uinyenyekee, yani unyenyekee kile kitu kipaji ulichopewa na Mwenyezi Mungu, basi kinyenyekee. Unakinyenyekea kwa sababu gani? Ya kuepuka baadhi ya vitu ambavyo wewe baada ya miaka 2-3 vitakuaffect. Ina maana kwamba leo hii ukisema kwamba mimi tayari mwimbaji na tayari watu wananipenda, wananisikiliza, wanafanya nini? Nasema shabiki anaweza kukuita muda wote. Hawa mashabiki zetu ndio hawa wanaotusababisha sisi kushusha pia. Maana mshabiki anaweza kukuita bwana Choki njoo bwana mchana jioni una show mchana anakuita. Gonga vitu bwana hapa. Unaona gonga vitu. Gonga vitu. Ile haikuaffect leo, itakuaffect baada ya miaka fulani mbele. Kwa sababu unakuta unaweza ukawa labda unapiga mawiski sana, unapiga kitu fulani sana, lakini baada ya muda fulani kuna vitu lazima vitakuwa vina kasoro tu. Okay. Kwa hiyo baadhi ya watu au tuseme nazisemea kama mimi, simsemei labda Chokolaa. Nasema kama mimi niliepuka baadhi ya vitu. Muda mrefu sana niliepuka. Kwa hiyo vile vimenisaidia mimi kuweza mpaka leo hii wimbo hata nilioimba mwaka 90. Leo hii na uwezo wa kuimba vizuri tu. Unakumbuka wimbo gani na mwaka 90? Maana umetuambia na tunataka twende kwa mwaka 90? Mwaka 90 ndio albamu yangu ya kwanza nilitoa na bendi ya Bantu Group. Baba Jeni. Baba Jeni bye bye. Baba Jeni acha Baba Jeni bye bye. Baba Jeni namba 1. Baba Jeni namba 1? Ambayo ilikuwa inaendaje Baba Jeni namba 1? Vitendo vyako na mambo yako vinanisikitisha. Hilo gari lako na pesa zako imekuwa ni tishio. Utaua watoto Baba Jeni yeye. Mimi nimweleze nani yeye? Yeye nimweleze nani yeye? Ulivyotupita kituo cha basi mimi na watoto na mvua inanyesha Baba Jeni yeye. Hiyo mwaka 90. Bwana ikaja 91. Ndio tukatoa ile Baba Jeni bye bye sasa namba 2. Baba Jeni bye bye. Mimi ndio nilioimbisha pale. Mimi yo. Kumbe wewe? Bado nakupenda mume wangu. Kwa hiyo Zura umeona kwa haraka inamaanisha mzee wa farasi sasa fikiria mwaka 90 mpaka leo hii miaka 35 ndio nilikuwa nakuja huko. Inamaanisha sasa hivi Alichoki amekaa kwenye game ya muziki miaka 35. Hiyo miaka 40. 35 yuko kwenye hiyo albamu ya kwanza. Inamaanisha kuna miaka 5 nyuma ambayo amefanya game ya muziki. Swali langu linakuja hapo. Tunaona mpaka sasa hivi bado nyimbo zenu zinafanya vizuri. Na ndo ngoma ambazo sasa hivi ukisikiliza kuna kitu unapata. Hii inakuja sasa kwenye tofauti na muziki ambayo inatungwa sasa hivi. Nyinyi zamani wenzetu mlikuwa mnazingatia vitu gani kwenye utunzi? Ukizungumzia ngoma kama za Safari Sio Kifo na ngoma nyingine nyingi sana. Yaani ikiimbwa yule mtoto ambaye ameikuta anaimba na aliyopo sasa hivi anaimba na atakayokuja anaimba, tofauti na ngoma za sasa hivi ambazo zinatoka zinakaa wiki 2, ngoma za upande wa pili za kwenye Bongo Flava na yaani wiki 2, wiki 3 ngoma imepotea. Nyinyi mlikuwa mnazingatia kitu gani? Lakini pia sasa hivi mkitoa ngoma zenu za sasa hivi, utunzi wenu sasa hivi haukai muda mrefu. Shida ni nini tofauti hapa nataka kufahamu? Shida ni mifumo tu ile ambayo tunaenda nayo. Wanasemaga watu wanaenda na wakati. Basi ndio mfumo ule ndio unasababisha uwe hivyo. Kwa sababu
Zamani unaweza kukuta message inakujia message nzima kwa dakika 6 au 7, kwamba unaelewa kabisa mwanzo wa wimbo uko vipi mpaka mwisho wa wimbo uko vipi. Lakini sasa hivi naambiwa bana, piga dakika 3:30, kwa sababu redio nyingi za sasa hivi za wafanya biashara. Ndio. Na hawezi kupiga mziki wa dakika 7 au 8 au 9 au 10. Zamani unasikia nyimbo ya Franco, ukisikie na Kinshasa mama, unaweza ukaenda Chamwino ukarudi ukaikuta bado tu mtu anaimba, kwa sababu anapeleka message watu waisikie. Na nyimbo za zamani ukuta dakika 9, dakika 10, ile message ile ambayo yani wanasema message ambayo mtu amedhamiria kuituma kwa mtu imfikie. Umeona? Na afu vile vile ukiondoa message kuna mziki ndani yake. Lazima ule utamu wa mziki uwepo nao vile vile. Kwa hiyo ladha ya utamu wa mziki na ladha ya message huwa zinasababisha zinadumu kwa muda mrefu sana kuliko ni sasa hivi. Unaweza ukasema hii message hii nataka nimfikishie mtu kwa dakika 3 na mziki mtu ausikie, haiwezi tosheleza. Umeona? Kwa hiyo kitu kama hicho. Tuje kwa Khalidi. Halidi